Katika ishara ya kinabii kwa njia ya ndoto, nataka niongelee ndoto majira haya, pale ambapo ukaota ndoto ukaona umelala alafu umeibiwa taji, yaani taji ambayo ipo kichwani mwako ukaona imeibiwa, na katika ndoto yako ukaona unaitafuta kwa njia ya ndoto na ujui imeenda wapi. Unajaribu kuitafuta kila pande, uvunguni, sebleni, chumbani, kila sehemu, na yoyote unayemuuliza katika ndoto yako, jamani, taji yangu iko wapi? Unaona wote wanakwambia hatujui, hatuelewi. Nani kwa njia ya ndoto unaona ile taji imeibiwa, ile taji imepotea. Sasa kiroho, ishara ya namna hiyo ni ishara moja mbaya sana kwa mwotaji, na ni muhimu sana ukanifuatilia kwa mapana zaidi, ili uweze kuiponya nafsi yako, ili uweze kuiokoa hatima ya maisha yako. Sasa ukiota ndoto ukiona umeibiwa taji, ni alama ya kupoteza, jambo la kwanza, umaarufu ulionao. Lakini jambo la pili ni alama ya kurudi nyuma kimaisha, kurudi nyuma kimafanikio, kurudishwa nyuma kicheo, kufukuzwa hata kwenye kazi ambayo upo, kufukuzwa na kutolewa kabisa, kwa sababu kuota ndoto kuona umeibiwa taji, ndoto ya namna hiyo inakuwa haina maana nzuri, na unahitaji kusimama nayo sana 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 katika maombi. Kwa sababu gani? Jambo la kwanza, ukiota ukiona umepoteza au umeibiwa taji, ni alama ya kupoteza neema. Kama kuna neema ilikuwepo juu yako, neema ya kukubalika, neema ya kuongea na watu wanakusikiliza, neema ya kuongea na watu wanakufuata, kiroho ishara ya namna hiyo ni alama kwamba tunasema ni alama ya kupoteza neema au kupoteza nafasi ambayo uko nayo. Lakini ni ishara pia ya kupoteza baraka za mafanikio, baraka za kiuchumi, baraka za kiroho, baraka za kifamilia. Manake kuna kitu cha thamani ambacho kinakuwa kimepotea kwa njia ya hiyo ndoto ambayo umeota katika maisha yako. Pengine anaweza kawa ni mke, utampoteza; anaweza kawa ni mume, utampoteza; anaweza kawa ni mtoto, ukampoteza. Kwa sababu gani? Ni kitu cha thamani ukiona umeibiwa taji. Lakini pia ni ishara ya kushambuliwa kiroho kupitia majaribu au tamaa. Adui anaweza katuma ishara ya kushambuliwa, anaweza akakusukumia majaribu, na ukisha anguka, maana yake adui anaiba taji yako. Na ndio maana maandiko yanasema shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Ukisoma Ufunuo wa Yohana 3:11 pale, ni muhimu sana ukaelewa thamani ya taji. Taji ni kitu cha thamani. Taji huvikwa wafalme, taji huvikwa watawala. Sasa katika ndoto yako ukaona kwamba umeibiwa au umepoteza, inakuwa haina maana nzuri kiroho, na unahitaji kusimama sana katika maombi. Simama sana katika maombi. Lakini ni ishara pia ya kuondoka kwenye njia ya uaminifu mbele za Mungu. Ndio maana unaona hilo taji linapotea. Ni alama ya dhambi. Pengine umeiruhusu dhambi imepata nafasi kwako, ndio maana ukaona katika ndoto ukaona umeibiwa au ukaona hiyo taji imechukuliwa. Kwa ni muhimu sana ukasimama katika maombi ili Mungu akubariki. Ni muhimu sana ukasimama kwenye maombi ili Mungu akuzidishe neema na baraka na kibali na maongezeko makuu katika maisha yako. Lakini ishara ya kuibiwa taji, ni muhimu sana ukaangalia aliyekuibia ni nani. Kama unamjua, angalia mtu anajihusisha na masuala gani kiroho, ili ujue namna ya kushambulia. Mashambulizi ni wapi yalikotokea, ni muhimu sana. Lakini pia ni muhimu sana ukaangalia mazingira ambayo hiyo ndoto ilitokea. Kagua mazingira, kwa sababu ni ndoto ambayo hauhitaji kuipuuza kirahisi, hauhitaji kuidharau kirahisi, hauhitaji kuona kwamba ni ndoto ya kawaida kirahisi. Simama nayo sana katika maombi ili Mungu alete baraka na mafanikio katika maisha yako. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze. Niliyekuwa ninazungumza nawe ni kuhani Samuel Yosia. Ninaomba niombe nawe majira haya. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Kila adui aliyeiba taji yangu ninairejesha. Kila adui aliyeiba baraka zangu ninazirejesha. Kila adui aliyeiba mafanikio yangu ninatangaza kurejeshewa na kustawi tena na kubarikiwa tena, kwa jina lako Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze. Jambo la kuzingatia, usiache kufollow, kusubscribe akaunti yetu hii. Ukihitaji msaada wa kiroho, namba zetu zote ziko hapo. Ninakutakia wakati mwema. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana.
Gentlemen, welcome to the channel. Please subscribe with notifications on.